pale. Na vile pale cheusi. Ah ah, hicho. Umechukua hicho? Hicho. Hicho hicho hapo. Kwenye hizo kwenye nyeupe hizo hapo. Hicho hapo. Ona. Eh. Amna. Aiko cheusi mapauka hiko. Eh. Cheusi kimepauka. Shachukua vyote bwana. Basi umechukua zote. Ndio kiangua nguo hicho. Ah, wewe kuna mtu kasalitiwa huku. Ananyoshwa mtu pale. Kuna mtu kaja, kuna mtu pale akaja akashtakiwa mzimuni, nguo yake imefungwa pale. Yaani mzimu muandame labda, eh. Sasa kule tulipenda kule mzimu ule wa Tanga kule. Hivyo hivyo pia.